Saa ya ukombozi. Saa ya ukombozi inaletwa kwako na mtu wa Mungu, Nabii B.G. Malisa. Nabii huyu amekuwa msaada mkubwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Mungu amekuwa akimtumia kwa ishara na miujiza. Huyo anatembea. Huyo anatembea. Huyo aliyekuwa tembea anatembea. Nabii, kuna mtu anaitumia nyota yako pasipo kujua. Wakati nakuangalia hapa, naona usiku umekuwa unaota ndoto nyingi, unahesabu hela. Hela. Fedha. Amen. Ni kweli. Na kuwafungua watu kutoka kwenye vifungo mbali mbali vya nguvu za giza. Achukua! Laana. Majini. Mizimu. Mapepo. Nyota yake kwa wapi? Ilete, irudishe. Iko wapi nyota yake? Anachukua nyota yangu. Anafanyia kwa ng'ombe. Anafanyaje nyota? Anataka utajiri wa ng'ombe. Lete, njoo, ilete, ilete nyota huko wewe. Ikiwemo uchawi. Unapoendelea kutazama kipindi hiki, naamini kabisa maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Karibu. Sasa nini maana utajiri? Utajiri ni roho. Tumeangalia Biblia inasema ni mimi Mungu nikupae nguvu ya kupata utajiri. Haleluya. Utajiri ni nguvu au utajiri ni upako? Ndio utaona Biblia inaongea kwa habari ya Isaka, kitabu kile cha Mwanzo sura ile 26. Unaweza kaona ile anointing aliyokuwa nayo Isaka ilikuwa ni anointing sio ya kawaida. Kitabu cha Mwanzo sura 26 pale mstari wa kwanza anasema ilitokea njaa kubwa sana nyakati zile. Lakini katika njaa Isaka akapanda mbegu kipimo kimoja, akapata ngapi? Akapata 100. Angalia Isaka. Wakati watu wanalia, kitabu cha Mwanzo 26 tusome nyumbani kwako. Sura yote ile. Wakati watu wanasema ni ukame, Isaka anapanda mbegu. Na Isaka maandiko anasema alikuwa mkuu sana. Isaka kazidi kuwa tajiri mkubwa sana. Utaangalia pia pale chini wakamnyang'anya visima. Lakini bado alipojaribu kumnyang'anya wakashindwa. Alipochimba wakamnyang'anya, alipochimba wakamnyang'anya. Mpaka alipochimba kingine kile walishindwa kumnyang'anya. Mtu mwenye upako, mtu mwenye roho ya utajiri, hata kama nyumba ikaungua, hata kama wakaiba kila kitu akatoka tu mwenyewe, hana hata kitu chochote. Akianzisha chochote kinastawi. Ujielewa anachokuambia. Kwa hiyo utajiri ni roho. Napoongea kwa habari ya roho naongea kwa habari ya nguvu. Sema amina. Tumeona, angalia Isaka. Isaka alikuwa na huo utajiri, alikuwa na roho ya utajiri, alikuwa na upako wa utajiri. Wakati wa kiangazi yeye anapanda na alivuna. Wewe unalia, wakati mzuri wa kudhihirisha kwamba kweli una nguvu ya utajiri ni wakati mbaya, wakati wa njaa, wakati watu wanalia, ndipo mahali pa kuprove upako ulionao. Kwa hiyo roho, utajiri ni roho, kama ilivyo umaskini roho. Ukishakuwa na hiyo roho ya utajiri, ukishakuwa na nguvu ya utajiri, utaanza na mwanzo mdogo. Utashangaa umeanza na mtaji wa shilingi 10,000, unaanza kushangaa, unaanza kuongezeka, unaanza kuongezeka, unaanza kuongezeka, unaanza kuongezeka, unaanza kushangaa. Nini? Kwa sababu kuna nguvu inayofanya uongezeke. Toka wote, badala ya kufunga maduka unazidi kuongeza maduka mpaka mikoa mingine. Lazima uelewe. Usipoelewa kwamba utajiri ni roho, utajiri ni nguvu, na usipotafuta hiyo nguvu ya utajiri huwezi kufanikiwa, ndugu mpendwa, kwa sababu hakuna aliyefanikiwa kwa bahati mbaya. Kila aliyefanikiwa nyuma yake kulikuwa kuna nguvu iko nyuma yake. Sema haleluya. Ukishakuwa na hiyo roho ya utajiri, ukishakuwa na upako wa utajiri, utaanza kushangaa. Unaanza kidogo. Nilikuwa nashangaa, mama mmoja alisaidiwa, akapewa shilingi 200,000 mtaji. Miezi 6 ilipopita akaleta kanisani fungo la 10 shilingi 500,000. Miezi 6.
kapewa laki moja, miezi sita analipa, anatoa fungu la 10 shilingi 500. Nini? Huo ndio pako utajiri. Hebu angalia huyu mama kasaidiwa shilingi ngapi? Shilingi 200. Lakini ndani ya miezi sita tayari anatoa fungu la 10 shilingi ngapi? Shilingi 500. Kwa hiyo ndio nguvu ya utajiri. Shakuwa na nguvu ya utajiri, kidogo ulichonacho kitaanza kufurika. Kidogo ulichonacho kitaanza kupaa. Sema haleluya. Hiyo ndio roho ya utajiri. Na naona kuna watu hapa hiyo roho ya utajiri inakuja juu yao kwa jina la Yesu. Nasema inakuja juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Upo tayari kupokea roho ya utajiri mwaka huu? Sema mwaka huu ni lazima nifanikiwe. Wacha nikwambie, utajiri sio tu kukosa hela. Wengi wanajua maskini hana hela. Utajiri sio tu kukosa pesa. Kuna matajiri wana hela lakini bado ni maskini. Uko maskini wa aina, kuna aina karibia 13 za umaskini. Umaskini wa hela ni kipengele kimoja tu. Ukishakuwa na nguvu ya utajiri, haijalishi utagusa nini, lazima kitafanikiwa. Haijalishi utakanyaga wapi, utafanikiwa. Kwa sababu utajiri unaanza na baraka. Sema amina. Utajiri ni roho. Huyu mama mbaye kila siku na wapo ushuhuda, alianza kuuza, alikuwa anatengeneza biskuti. Anatengeneza biskuti. Sasa akapata ufunuo, biskuti zikawa zinapakwa na asali, zitatengenezwa na asali. Leo mama ana ndege tatu. Ndege tatu. Kupitia biskuti. Nini? Utajiri ni roho. Kama ilivyo umaskini ni roho. Ukishakuwa na roho ya utajiri, haijalishi benki watakataa kukupa mkopo, haijalishi watakataa kukusaidia. Ndugu, ukishakuwa na roho ya utajiri, hata kama ndugu zako wamekataa kukusaidia, utapenya. Sema amina. Haijalishi kama walivyomfanyia Yusufu. Yusufu alimuuza ndugu wote, wakabadilika, wakamtupa, wakamuuza kule, wakajua tumeshammaliza huyo. Lakini alichomoka Yusufu akaja kuwa waziri mkuu. Alichomoka Yusufu akaja kuwasaidia ndugu zake. Wakashangaa, walijua ameshammaliza, lakini mtu aliyebarikiwa amebarikiwa. Pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Korama shaka. Hey! Mighty God! Haijalishi watakusaidia wakusaidii. Ukishatembea na upako wa utajiri, haijalishi watakataa kukusaidia, haijalishi watakusaidia wasikusaidie. Hebu chukua siri hii, acha kuhangaishana na wanadamu wa leo. Amina. Tembea na upako wa utajiri wewe. Ukishakuwa na hii nguvu ya utajiri, unaanza na kidogo, kinaenda juu. Ukishakuwa na roho ya utajiri, ndugu, utakuwa na upako wa Isaka. Wakati wa kiangazi, wakati wa matatizo, wakati wa njaa, wewe unafanyaje? Unapanda mbegu na unavuna. Sema haleluya. Ukiwa na roho ya utajiri, utakuwa unapata, wanasema divine favor, unapata kibali. Kibali ambacho sio cha kawaida. Utajiri tu sio hela. Utajiri ni kibali. Unapata kibali ambacho si kawaida. Na ni vizuri sana ufanye maombi ya kibali. Unapoingia kwenye interview, bosi anasema namtaka huyu. Huo ni upako wa utajiri. Mungu anakupa kibali, na kama huja kiomba kibali hakitakuja. Kwani lazima uhakikishe unaomba kibali kwa Mungu. Ukishakuwa na roho ya utajiri na kukubalika, ukiingia ukifungua tu macho yako namna hii, unasema huyu ndio tunamtaka huyu. Sema haleluya. Ninaona siku ya leo kuna watu ambao kidogo atakachokishika kitalipuka, kitafurika, kitaongezeka, kitaongezeka. Nasema kidogo utakachoanza nacho mwaka huu kitaongezeka katika kiwango cha hali ya juu. Kama unataka sema amina. Sema haleluya. Sasa ni zamu ya Mbeya. Maajabu ya Mungu.
ni kongamano kubwa la kubadilishwa mikono. Ni kuanzia tarehe 22 mpaka 25 mwezi wa 3 mwaka 2018 katika ukumbi wa shule ya Marriott Charity iliyopo mtaa wa RRM Isesye, karibu na kanisa la Sabato. Je, unafahamu siri ya mikono? Je, unafahamu kuna mikono ya hasara? Na pia unafahamu katika kila mkono mwanadamu kuna nguvu isiyo ya kawaida? Mikono yake iko wapi? Hii mikono iko wapi? Ziwani. Eh? Ziwani. Iko? Ziwani. Iko ziwani. Nini? Nini kiko ziwani? Anahesabu hela. Ana? Anatuhesabia hela zetu. Mikono yako ikifunguliwa, jua na maisha yako yamefunguliwa. Usikose kuhudhuria kongamano hili kubwa la kihistoria litakalobadilisha mikono yako. Kongamano hili litaongozwa na mtumishi wa Mungu, Nabii B.G. Malisa. Kumbuka, ni kuanzia tarehe 22 mpaka 25 ya mwezi wa 3 mwaka 2018 hapa jijini Mbeya. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Ninaitwa Grace Bayo. Grace Bayo. Ndiyo. Unaishi wapi? Naishi Kiseke. Kiseke. Hem, tuambie, umesimama kushuhudia. Nini ambacho Mungu amekufanyia? Ilikuwa ni wiki ile ya kufunguliwa mikono, wiki ya kwanza. Aha. Tukawa tumepakwa mafuta hapa. Nikawa nimechukua hicho kitabu cha siri ya mikono. Siri ya mikono. Ndiyo. Kitabu hicho. Ndiyo. Aha. Kwa hiyo nikawa nimefika nyumbani wiki hiyo, nikasema nitakuwa naiombea mikono yangu. Ndiyo. Nikawa nimefungua kile sehemu mikono ya hasara. Mikono ya hasara. Amen. Eh. Basi nikaanza kwa wakati napiga tu magoti naomba, naona kama mikono yangu imefungwa kwa mbele. Ndio. Na kamba zile za katani. Yaani unaona? Wakati maombi, unaomba. Nimepiga magoti naomba. Lakini ukaona? Kama mikono yangu imefungwa kwa mbele na kamba za katani. Imefungwa, imefungwaje yani? Yaani imeshikwa hivi, afu hapa kuna kamba. Kamba. Ndio. Yaani umefungwa kama kudu hivi. Basi mimi si nikaendelea tu na maombi. Yaani unaona wakati unaomba unaona hiyo picha mikono yako imefungwa hivi. Ndio baba. Ehe, sasa, baada ya kuendelea na maombi. Yaani mimi nikaendelea na maombi baadaye, yaani ile kufungwa mikono ikawa inakuja kichwani mara nyingi. Yaani mara nyingi. Mpaka Jumamosi nimekaa na ile picha ikaja tena. Nikamwambia Bwana Yesu, hebu nifunulie hichi kitu. Jumapili siku tena tunapakwa mafuta hapa, Jumapili ya wiki iliyoisha. Ndio. Bara tumepakwa mafuta, tumemaliza, mikono yangu ikawa imevimba, imetoa alama kabisa ya kamba, nilipiga picha kama unaiona hii hapa baba. Ha. Mikono, okay, alama kabisa. Alama za mimi. Hebu angalia ni ndugu zangu, wale wanaoangalia kwa njia ya television. Waona? Wakati hebu rudia tena, wakati unaomba. Wakati naomba. Ndio. Nilikuwa nimepiga magoti. Sawa. Nikaona mikono yangu imefungwa kwa mbele. Ndio. Na kamba zile za katani zile nyeupe. Ile siku wakati unapakwa mafuta unaombewa unafunguliwa mikono, ikawaje? Mikono, yani wakati nimepakwa mafuta. Ndio. Nimevua saa kila kitu, nilikuwa sina saa wala sina ulikuwa chochote. Una sina chochote mkononi. Mkononi hapo. Yaani paka pete nilikuwa nimevua. Saa wala nini chochote ulikuwa huna. Ndio baba. Ehe. Basi nikawa ninapaka mafuta na yani napaka nafikisha mpaka juu. Sawa? Baba nisikia mkono nawaka moto. Mkono kawa unawaka moto wakati maombi yanaendelea. Wakati maombi yanaendelea, baba akasema, nyie watu wa mbele chukueni mafuta, mwache watu wa nyuma. Kwa hiyo mimi napeleka ya mafuta. Kwa baada ya kuangalia, baada ya kufunguliwa funguliwa ndio ukaangalia mikono yako. Baada ya kuona sasa mikono ina nasikia kama moto kwenye mikono. Ndio ukaona hizi alama hizi. Nikaona hizi alama, nikawatafuta viongozi, nikaa nimeonyesha. Picha hizi hapa. Angalieni jamani. Yaani ni kama mtu amechapwa fimbo, alafu akavimba, akaumuka hivi. Mikono alama ya kwanza, ya pili, ya tatu. Eh, unaona? Kuna alama hapa 1, 2. Alama kabisa zinaonekana. Eh, wale wanaoangalia kwa njia ya television, unaona hii alama hapa? Kapiga picha na mikono yake, angalia, haina hizo alama. Lakini cha ajabu, wakati wa maombi alama zikaonekana za kama mtu alifungwa hivi na kudu. Kwa kamba ilipokatika zinaonekana alama. Haya ni maajabu. Ko ilikuwa lini hiyo uliona hizo alama zimetokea kabisa kimwili hivi kwenye mikono yako? Jumapili hiyo hiyo, hata dakika 5 hazijapita. Yaani mpaka tu mafuta. Ndio alama hizo zikatokea. Ndio. Ha. Mpaka sasa hivi unaisikiaje mikono yako na unahisi nini? Hizo alama zilifutika. Zimefutika, imebakia tu alama kama nimechanwa hapa kama unaona. Hapa hivi. Yeah, kwa hizi alama angalia zimeanza kufutika 1, 2. Ili hii alama hivi kama amechanjwa hivi
ndio alama zinaonekana kabisa, lakini zilikuwa zipo, ila baada ya kupakwa mafuta, mtu wa Mungu nabii alipompaka mafuta na kuomba pamoja naye, ndio hapo akaanza kushangaa alama zinatokea. Picha hizi hapa. Jamani, mambo ya ajabu sana. Mpeni Yesu makofi kwa ajili ya hili. Okay. Unaamini kwamba Mungu kuanzia leo, ulikuwa unafanya nini? Unafanyaga kazi gani? Mimi ni mfanyabiashara. Mfanya biashara. Vipi katika biashara zikoje? Yaani mimi ni mfanyabiashara ambao ni mwanamke najituma sana. Ndio. Lakini mtumishi huwa sifiki kule ninapotaka. Yaani kila siku niko pale pale. Unapambana sana lakini matokeo madogo. Unapambana mno mno. Matokeo madogo. Matokeo ni madogo sana. Unaamini kuanzia sasa utaanza kufanya biashara za ajabu, biashara za kimataifa, utaenda juu. Na nimeamini na dalili nimeanza kuziona mtumishi. Mpaka sasa umeanza kuona. Nimeanza kuona dalili. Ha. Ameshaanza kuona dalili tofauti. Peni Yesu makofi mpaka hapa. Bwana akubariki sana. Endelea kutunza huo upako. Sasa ni zamu ya Mbeya. Majabu ya Mungu. Ni kongamano kubwa la kubadilishwa mikono ni kuanzia tarehe 22 mpaka 25 mwezi wa 3 mwaka 2018 katika ukumbi wa shule ya Marriott Charity iliyopo mtaa wa RRM Isese, karibu na kanisa la Sabato. Je, unafahamu siri ya mikono? Je, unafahamu kuna mikono ya hasara? Na pia unafahamu katika kila mkono mwanadamu kuna nguvu isiyo ya kawaida? Mikono yake iko wapi? Hii mikono iko wapi? Ziwani. Eh? Ziwani. Iko ziwani. Iko ziwani. Nini? Nini kiko ziwani? Anahesabu hela. Ana? Anatuhesabia hela zetu. Mikono yako ikifunguliwa, jua na maisha yako yamefunguliwa. Usikose kuhudhuria kongamano hili kubwa la kihistoria litakalobadilisha mikono yako. Kongamano hili litaongozwa na mtumishi wa Mungu, Nabii B.G. Malisa. Kumbuka, ni kuanzia tarehe 22 mpaka 25 ya mwezi wa 3 mwaka 2018 hapa jijini Mbeya. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Eti mikono yake iko wapi? Kuchukua hela zake nyingi. Eh? Nyingi sana. Fungua macho, fungua macho. Eh? Tuko na ziwani. Unasema? Ziwani. Mikono? Ziwani. Pandishe juu. Tuna ongeza speed kiongozi. Eti mikono yake iko wapi? Ziwani. Eh? Unasema? Kushika. Fungua macho, fungua macho. Unasema mikono yake iko wapi? Iko. Hii mikono iko wapi? Ziwani. Eh? Ziwani. Iko? Ziwani. Iko ziwani. Nini? Nini kiko ziwani? Anahesabu hela. Ana? Anatuhesabia hela zetu. Anafanyaje? Anatuhesabia hela. Ana? Hela. Kutumia nini? Anahesabu mikono yake. Eh? Mikono yake. Rudia tena kwa sauti. Mikono yake. Mikono na hesabu hela. Anahesabu hela. Shiwati kufanya biashara yote. Eh? Hawezi. Hawezi. Tumezuia na wateja kwenye kibanda chake hauzi. Hauzi. Ah? Hauzi. Moto unaongezeka, moto unaongezeka. Pigana na mikono yako. Komboa mikono yako. Unasema, unasema? Em tulia, tulia kidogo, tulia kidogo. Tulia kidogo, tulia kidogo. Tulia kidogo. Et unasikia huyu dada? Wanasema mikono yake huyu, mikono yake inatumika kuhesabu hela ziwani. Kwa hiyo ana kibanda, anasema kibanda hata wateja hawaji. Hawezi. Eh? Hawezi. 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 Hawezi nini? Hawezi. Na leo tulikuwa naye usiku. Eh? Anahesabu hela. Ana? Anahesabu hela nyingi sana. Anahesabu. Eh. Wanasema anahesabu hela nyingi. Ziwani. Za mfalme wetu. Eh? Za mfalme wetu wa kuzimu. Za? Hela za nini? Za mfalme wa kuzimu. Hela za mfalme wa kuzimu. Hela za mfalme wa kuzimu. Hela za mfalme wa kuzimu. Mikono yake sasa tumekia ganzi. Ina ganzi sasa hivi. Mikono ina ganzi. Kushika chochote. Okay. Ina ganzi. Hawezi. Sikia jamani, maajabu ya mikono, siri ya mikono. Huyu dada, mikono yake inahesabu hela baharini. Ziwani. Ziwani kwa mfalme wao. Kwa yeye amefungwa. Haingizi hela lakini anahesabia hela watu wengine. Huyu. Sasa namfungua. Sasa namfungua. Niletee ile mafuta pe maji pa. Ninamfungua. Leo umetukamata. Ninamfungua. Leo umetukamata. Ni
Ninamweka huru, eh? Mikono ina ganzi. Mikono ina ganzi. Aya namfungua. Hebu msafishe mikono. Msafishe mikono. Sema kwa damu ya Yesu naitakasa mikono. Esa mikono yote ibisa. Wewe dada usafishe mikono yako. Wewe dada. My God. Fanya haraka. Muinue tayari. Sema amen. Sema asante Yesu. Simama hapo usiogope, usiogope. Don't worry. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Mikono yangu. Mikono yangu. Imefunguliwa. Imefunguliwa. Mikono yako ikoje? Nimezito baba. Eh? Nimezito. Tulia. Mikono yako unaisikiaje? Eh? Nimezito sana. Tulia. Unaitwa nani? Mimi naitwa Betha. Mikono? Mikono nimezito. Imekuaje? Unakumbuka ulichosema eti unahesabu hela ziwani? Hapana. Unahesabu hela ziwani? Sijawahi. Eh? Sijawahi mimi. Umesema unahesabu hela ziwani? Hapana. Na unasema una kibanda na wateja waje wamezuia hela. Kibanda ninacho baba lakini siuzi. Eh? Kibanda ninacho kweli lakini siuzi. Lakini? Siuzi. Unauza nini? Okay. Sabuni vitu vingi. Mikono yako imepona leo kwa jina la Yesu. Asante. Kuanzia leo nafungulia hela za hatari, hela za kutisha. The mighty name of Jesus. Sema mikono yangu ifunguliwe. Sema kwa jina la Yesu. Mikono yangu ibadilike. Sasa ni zamu ya Mbeya. Majabu ya Mungu. Ni kongamano kubwa la kubadilishwa mikono ni kuanzia tarehe 22 mpaka 25 mwezi wa 3 mwaka 2018 katika ukumbi wa shule ya Marriott Charity iliyopo mtaa wa RRM Isesye karibu na kanisa la Sabato. Je, unafahamu siri ya mikono? Je, unafahamu kuna mikono ya hasara? Na pia unafahamu katika kila mkono wa mwanadamu kuna nguvu isiyo ya kawaida? Mikono yake iko wapi? Hii mikono iko wapi? Ziwani. Eh? Ziwani. Iko ziwani. Iko ziwani. Nini? Nini kiko ziwani? Anahesabu hela. Ana? Anatuhesabia hela zetu. Mikono yako ikifunguliwa, jua na maisha yako yamefunguliwa. Usikose kuhudhuria kongamano hili kubwa la kihistoria litakalobadilisha mikono yako. Kongamano hili litaongozwa na mtumishi wa Mungu, Nabii B.G. Malisa. Kumbuka, ni kuanzia tarehe 22 mpaka 25 ya mwezi wa 3 mwaka 2018 hapa jijini Mbeya. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Mikono yako ina nini? Eti mikono yako ikoje? Wewe kaka mikono yako ikoje? Wewe mikono yako ina nini? Eh? Wewe nakuuliza wewe. Mikono yako ikoje? Mwekee mike. Eh? Tamka haraka. Mikono yako ina nini? Angalia, angalia. Tuonyeshe mikono. Hem tuonye mikono yake. Tuone mikono yake. Achia mikono yake tuione. Eh? Unasema? Angalia, nimesema achia mikono yake. Eh? Angalia, mikono yako iwake moto. Damu ya Yesu kwa mikono yako. Angalia, angalia mikono yake. Kaka huyo anafanya biashara, akishika hela haijulikani zinaenda wapi. Kumbe shida ipo kwenye mikono. Tatizo lipo kwenye mikono. Angalia mikono yake. Wacha nipeleke moto. Nyosha mikono sema moto na damu ya Yesu. Mikono yako rudishwa kwa jina la Yesu. Sema amen. Asante Yesu. Mlete hapa juu. Mlete hapa. Msafishe mikono. Kwa damu ya Yesu, mikono yako itakasike kuanzia leo. Katika jina la Yesu. Angalia mikono yako. Fungua macho yako. Sema asante Yesu. Eh? Soge. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Eh? Asante Yesu. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Mikono yangu. Mikono yangu. Imefunguliwa. Imefunguliwa. Eti mikono yako ina shida gani?
Mikono yako ina nini? Nikishika hela azikai. Unasema kwa sauti? Nikishika hela azikai. Ukishika hela azikai? Azikai. Azikaje yani? Juzi tu nilikuwa na 600. Juzi ulikuwa na sauti? 600. Ulikuwa na 600? Sijajua matumizi niliyotumia. Anasema juzi tu alikuwa na 600 lakini ajue hela zimeenda wapi. Juzi. Juzi tu alikuwa na 600 lakini ajue hela zimeenda wapi. Tatizo lipo wapi? Kwenye mikono yako. Eh? Sijui. Mikono yako ina nini sasa? Sijui. Mbona ulikuwa unatikishika hivi? Kuna kitu kilikuwa kinatoka huko. Kuna? Kuna kitu kilikuwa kinatoka. Kitu kilikuwa kinatoka? Eh. Anasema kulikuwa kuna kitu kilikuwa kinatoka. Ndio. Sasa kuanzia leo. Ndio. Maisha yako yatakuwa ya kawaida tena. Amina. Katika jina la Yesu. Amen. Sasa ni zamu ya Mbeya. Majabu ya Mungu ni kongamano kubwa la kubadilishwa mikono ni kuanzia tarehe 22 mpaka 25 mwezi wa 3 mwaka 2018 katika ukumbi wa shule ya Marriott Charity iliyopo mtaa wa RRM Isesye karibu na kanisa la Sabato. Je, unafahamu siri ya mikono? Je, unafahamu kuna mikono ya hasara? Na pia unafahamu katika kila mkono wa mwanadamu kuna nguvu isiyo ya kawaida? Mikono yake iko wapi? Hii mikono iko wapi? Ziwani. Eh? Ziwani. Iko? Ziwani. Iko ziwani. Hey. Nini? Nini kiko ziwani? Anahesabu hela. Ana? Anatuhesabia hela zetu. Mikono yako ikifunguliwa, jua na maisha yako yamefunguliwa. Usikose kuhudhuria kongamano hili kubwa la kihistoria litakalobadilisha mikono yako. Kongamano hili litaongozwa na mtumishi wa Mungu, Nabii B.G. Malisa. Kumbuka, ni kuanzia tarehe 22 mpaka 25 ya mwezi wa 3 mwaka 2018 hapa jijini Mbeya. Watu wa dini zote mnakaribishwa. Natumaini umebarikiwa na kipindi hiki. Ili kipindi hiki kiweze kuendelea kuwepo hewani, tafadhali toa sadaka yako kupitia nambari yetu ya M-Pesa 0754-088-938 au kupitia benki ya CRDB Kanisa la Ukombozi Ministries for All Nations account number 0150334627800. Barikiwa. Kwa huduma za kiroho na ushauri, wasiliana nasi kupitia namba zifuatazo. Ungana nasi pia kupitia ukurasa wetu wa Facebook www.facebook.com/ukombozichurch.